kolde Sirion-kilowatt i? Manzi, but I do end up with a Uko. I do my pick up. Maybe now I'm going to categories. You know, I know senior managers. Unataka kuingia huko?
Main office is because it's Ghani. Main office is Nuapi. Main office Nuapi. Main office. Munaina. Admin. Okay. Yes. Main gate. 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 Ni tumeingilia huko. So tungeenda straight. Venye ile gari inaenda hivi. Oh yeah. Mm. Mm. Na huko ni kiwanda huko. Kama mtu ana Maybe they never test those pineapples. Hawa tu wa village. Hawajawahi kula hata mmoja. Ama washakula hata mmoja. It happens. It happens. Unaweza pineapples huko nje na huko. Unaweza work tu hapa ndani lakini hizo vitu huzi. Distance. No,
gari venye mija.